Vou levar fome, vou levar fome, vou levar fome, vou levar fome. É? Ah. É? Morio wangu lazima nimtolee fome. Nataka leo tukae hapa. Today is our time. Sikiasi tu bei kiasi. Yo. Ah, yo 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 yo. Mambo vipi man? Fiti rada. Usikii kuna fome. Walai. Fome gani? Nimepata mafome ya maforeign buda. Kuyo tuchape hizo maforeign. Wapi wana, usikii wezi wana. Usikii niko na mama kijani, niko na form already. Ah, natata wajuu, niko na form, siyezi kutolea form ingine. Nani inaweza wana? Landlord. Kwa gate yetu hapa inje? Yeah, niko kwa gate yenu hapa njuu hapa inje. Wee, tokea, kuna maforeign ziko hapa, mazizi metoka Malawi bro. Hizi kuna mpaka mauchawi. Sawa, nakamu. Yeah, tokea kwa hii gate yenu hapa hivi. Safi safi, unajua siwezi ingia ndani jua mama ni nini, unajua niliko sana manzi. Fiti na kamu. Safi, wewe toka bana. Safi safi, naugojea hapa saa hii. Na kamu hiyo. Ah, saa saa. Haram. Kule nyuma, wale watu ambao hawana kazi huko nyuma, ebu nione kwa mkono. Lazima nimban, eh, nimejipin takuban. Eh, nazijapin gekuban. Iyo saa ilikuwa ya jana. Nimejipin takuban. Nani za kutolea form, uanza kuniambia ulitolewa form. Sio hivyo. Mm. Bana nilikuwa, yani kuna venye bado siku nataka kuingizia mtaa leo. Wefanya hivi, tuenda tuchape hii form. Ikiisha, ndio utaanza kuongea vitu kama hizo. Hakuna vile mine za struggle, ni kupigia simu, na wako wajaazi, ni kuitie form, alafu we utaki form. Utataka. Sawa, sawa. Tuishie my guy. Tuchape ama. Tuende, tukivia tu hapa hivi. Misi ingi mtaa. Hizi vya hapa buda. Mahadi hapa sio na mdomo sana hapa hivi. Sasa usikii na misi hizi inshia mtaa. Kazi yao ni kusema wako na watoto, atisijui nini, mimi naletanga banki huku. Tuishie hivyo tukabanie huku bro. Hatuwezi banie. Sio niachie yangu hapa hivi wewe ishie tu hivyo. Nikuachie yako aje. Hii utamwia hii kitu nikushare bwana. Sharing is caring. Lakini ujue mimi sky. Si mama na kukaa tutabani kama tumesimama utakaa aje. Hakuna ukaa, tunabani kama tumesimama bwana. Na si utembee pole pole sasa. Ah, wewe si ni shauri yako wewe. Si unajua mtaa buda. Tembea tu pole pole buda. Haujui mtaa si ndio? Tutembee pole pole. Sasa uningoje. Ningoje bana. Tubani hapa. Masi hapa tuko safe. Hapa tuko safe. Hii ni mtaa yangu. Hii mtaa yako misi ipendaji. Hii mtaa yangu kila msee ubana. Wee, toa lighter. Toa lighter. Mana tufanya teke teke juu. Cheki nimeacha mama kijani. Nilikuwa na form ya mdemu kwa kijani. Ate mama abota. Sindiyo bana. Usiki leo nilikuwa na... Unaza kumbea mama na nguwaji. Leo nikuwa na piga kura msee. Nikuwa na piga mistari leo. Nyamazo siwangee bituka hizo hapa. Nishikie hizo. Hey, kiki nakaa kushika bana. Hiki nikia wapi? Ni kama Malawi lazima avoid those people wenye kusaidia hawezi kujenga avoid those people juzi nilikula moro distance wakahepa avoid those people avoid the cold Nairobi still na roesa avoid those people life ni bure. Bado usiki uweze keti chini na hebu kwanza shika hii simu yako uweze keti usi unajua ukiketi chini kuna vitu wewe simama. For example, wewe simamia UMCA na umeketi chini. By the way. Ndio maana mimi usimama always juu siku moja hii mtaa mimi nitaitisha UMP. Walai. Walai. Hauwezi keti chini. Kuketi chini ni kujishikishia juu. Ukiketi chini hautaenda mahali. Kwani una dream ya abroad? Na unajua kuna mtu alikuwa keti chini manzi. Kuna mtu alikuwa ananiambiaga hivyo naona kama alikuwa ananipiva. Hauwezi keti chini. Maybe uketi chini ya maji. Juu unaweza cheza chini ya maji. Eh hey, buda na umesoma sana. Lakini kuna vitu huwezi fanya. Usikie hata kama umesoma mimi huwezi nishinda. Mimi nisomea polytechnic na kitu mimi najuanga. Unaona kama fundi wa saa. Fundi wa saa mimi najuanga anaitwa watchman. Juu ni watch, anaunda watch na ni mzee. So watch, si mzee na English ni man. So watchman. Huyo ni fundi wa saa. Okay. Na mwenye uva hiyo saa anaitwa aje? Mwenye uva anavaa hiyo saa? Mtumii wa saa anaitwa aje? Mwenye utumia hiyo saa? Eh. Sasa huyu mwenye utumia hii saa, sasa ni watu sasa. Sasa hao ni watu. We? Hao ni watu wenye wanatumia hiyo saa. Juu ule akishatengeneza,
hawa na wao wananunua wanavaa. Mama. Wewe sijiulize aje? Kwa nini watu wa kitambo wale wa Nineve kwa nini hawakuwa wanavaanga saa kwa mkono? Juu hizo si kwa kukuanga na watchman. Hala. Yaani wewe may imagine venye unaenda Indian Ocean. Unaona venye maji ni mingi. Uwashe tu kimoto na huko chini, uingie tu huko chini ya maji uwashe kimoto na huko. Alafu sasa umwage unga, upike ugali yote inatoshana hiyo Indian Ocean. Unasikia unaweza feed watu wanatoshana aje hii dunia wewe? Hii dunia usikii watu tunaweza kula sisi wote na tubakishe mpaka tukule in life after death. Juu hiyo ugali iwezi isha. Sijuka unanipata. Amini kwa hata naonaga. Naonaga hizi siku from Monday to Sunday huwa zinafanana zote. Monday tu? To Sunday zinakuwa zimefanana zote. Kwa nini siku moja isikuwe ya blue? Kwa nini kila siku ikuwe tuna light? By the way, Mungu kama Sunday, kama Monday inafaa ikuwe ya color black. Yeah. Ndio Tuesday ikuwe kama blue. Blue. Wednesday ikuwe red. Kama red. Thursday ikuwe kitu kama white. White. Yeah. Na yenyewe hapo unajua hapo hakuchoranga. Unajua kama ingekuwa ni mimi same day every day you are repeating the same thing. Wewe uchoki na hiyo story. Mimi uchoka. Kama ni mimi niliumba hizo siku, usikini ningezipanga hivyo. Color blue, red, hivyo. Utaomba aje siku na wao kuumbwa. Learn something. Unajua wewe hukuumbwa. Hii ni sura fulani ilitoka Congo Forest. Congo Forest. Point being. Congo Forest unanikumbusha kitu moja. Najua si nyinyi mlikuwa kina koikoi understand. Bas hata hapo ndio nilikuwa nakuja. Unajiulizaga kwa nini? Sisi tukiumbwa nyinyi mlitoka tu mahali mkakuja Kenya. Na no wonder by the way atufananangi sisi wote. Tunaona vile uko na ndevu zinakaa wewe. Moja. Na wish you moja. Yoni. Sasa nikuulize, wewe unaona kaji story ya kuenda binguni? Kwa nini sikuizo mamori unavaa suti? Bude. Bomse unajua amebakisha koti akae maiti. Tulia maiti ndio ziko na suti. Sini simu yangu anakuja nayo. Simu. Bro, ile simu yenyewe ulikuwa unanipigia nikiwa kijani, yenye niliongea nayo, si ndio hii? Yangu huyu mtu ananiambia nimetoa wapi si hapo. Wewe. Hii si ni simu yangu. Abu acha akaribia hapa. Abu wewe uone. Bros, what are? Ni simu yangu. Hai. Wewe. Nini unafanya? Hii simu ni yangu. Hii simu ni yako. Hii simu ni yangu bwana. Wewe kuja hapa. Acha bana, hii simu ni yangu. Ngojeni kwanza. Bana, mzee bana, hii simu nimebai na doza zangu. Acha na swali za kupa. Hii simu ni yangu bwana. Nini huyu mzee? Huyu mzee. Hii simu ndio umenipigia nikiwa kwa nyumba. Angalie, sio angalie, hii simu ni inaweza kuwa yangu. Hii simu ni amenipigia. Hapana jo. Wewe. Wewe acha kidogo basi wewe, hata nikupigie nione simu yangu bwana wazee. Oya tulieni tulieni. Hii simu ni yangu bwana. Tulia basi nikupigie tuone kama ndio hii. Sawa? Amka tupige simu tuone kama ndio hii bwana. Yeah. Simu ni yangu bana, nilibai na do zangu. Kama ulikuwa unataka kwenda resource ulienda good. Fulani nikuninini. Unaacha aje aende na simu yangu wewe na wewe. Hakuna wewe, pea huyu jamaa simu yake bwana. Hii simu ni yangu bana, nilibai na do yangu. Hadi naweza kuonesha receipt man. Hii simu si huyu jamaa anasema ni yake man. Azii bana, hii simu ni yangu man. Sione ni Nokia, simu yako ilikuwa gani bro? Usikii mimi wazienda na simu yangu bwana. Baada basi goja. Uona niambia ni. Goja. Umenibia na yeye. Nipigie simu basi. Nipigie tuone talia wapi. Wani kupigia simu tuone mali talia sawa. Hii simu ni yangu hadi kama mna dai receipt bana naweza waletea. Wewe unakaa muongo. Hapana bana, hii simu ni yangu bana. Hii sura ikai kubai. Hii simu ni yangu bana, nimebai man. Sawa, na koti iko wapi sasa? Koti bana man. Bro, vaa suti bila koti. Simu yangu ilichukua saa ngapi? Tulia nikupigia simu tuone kwanza vile hiyo. Sio cha koti. Umepanga mniibie na yeye. Hapo ni kwa kwako na resource. Cheki, umepanga mniibie na yeye. Acha. Umepanga mniibie na yeye. Trabo. Piga simu yao mse usikie mali inalilia. Wacha nipige simu. Nione simu yako italia wapi. Abu call. Call hiyo namba yangu tuone. Bu piga. Si ndio hii simu iko hapa? Haya tusikize. Simu yangu mimi unachukua wewe. Ngoja. Inalia. Inaita. Inaita. Unasikia kiita hapa kweli? Inaita. Ngoja inaita. Inaita. Yamesema inaita, si ungoje. Inaita.
Imechukuliwa. Hello? Eh, ni sauti ya dem. Wewe nani wana kuna simu ya critical joker? Unasikia na fear women. Wewe ni nani wana simu ya critical joker? Wewe ni demo wako. Hello? Excuse. Demo wako. Babe, uliacha simu kwa nyumba. Ati niliacha simu kwa nyumba? Eh. Cha nikujie. Wewe. Sema kimeumana. Tena vita cheki kishia hivi. Mwelewa. Unanishikishia hivi bana. Au juu mali uliacha simu yako alafu una dai simu yangu ni yako. Ah nini wewe? Kwenda huko umbwa wewe. I cover my future with the blood of Jesus. The Bible says, my person is wearing us. Book of That does not suit you. That does not suit you. Bro tuamke tuende. No, we pump fashion against me who prosper. No, we pump fashion against me who prosper. Hey! Hey! What do I say my organ now? If I leave here, what do I do? Yes, you. Sina we mawa kutosha. Rafiki yangu ame umangumi ya uso. Aha.